Habari, karibu Carol's Kitchen, na leo nawaletea recipe simple sana jinsi ya kupika half cake laini sana na crunch. Nenda nami taratibu na utaelewa. Mahitaji yako utakuwa na unga, nimetumia unga gramu 250, nimeweka hiriki ya mbegu kwa sababu napenda kuitafuna na napata raha. Nimeweka baking powder kijiko kidogo pamoja na baking soda kijiko kidogo zaidi. Nimetia maziwa ya unga na nimetia sukari na nikatia blue band. Wengine wanaweka mafuta lakini nimeweka prestige kwa ajili ya ladha. Nimechukua maji ya uvuguvugu na nitaanza kukanda. Hakikisha unga wako wa half cake unakuwa mgumu, ndio maana uweke maji kidogo kidogo, na ikifika kama hapo usiendelee, basi anza kukanda. Yaani unga wa half cake unatakiwa uwe kama unga wa cookies, mgumu, usiwe mlaini sana. Baada ya hapa kanda mpaka utapopata donge limeshikana kabisa kama hivyo, na baada ya hapo basi utaweka kama dakika 10 ama 20 hivi. Baada ya hapo tumeacha baking soda na baking powder vivutike, basi utachukua na utaanza kukanda. Hakikisha umesukuma sehemu nene. Baada ya hapo kata kama hivyo mnavyoona. Half cake hizi ni laini sana na very crunch. Ila kama ni mgeni subscribe, na kama ni mwenyeji basi like video hii na ushare na mwenzako. Kata madonge yako kama hivyo mnavyoona, yawe manene kidogo na shape unaotaka. Ekesha mafuta yako, na mafuta yako yasichemke sana. Yakiwa yanachemka tu anza kuweka half cake zako, na ili zisinyonye mafuta basi ukishaeka hakikisha umeongeza moto kidogo na punguza, yani unaongeza unapunguza ili zikuive mpaka ndani. Basi zikianza kupasuka utageuza kama hivyo, na kwingine zitapasuka sana kwa sababu ni laini sana na crunchy. Basi endelea kupika mpaka ile rangi utaoitaka. Na kama mnavyoona zimepasuka vizuri, basi ukishatoa awamu ya kwanza zima mafuta na acha yapoe kidogo. Baada ya hapo tia half cake zingine na uendelee kugeuza kama hivyo mnavyoona zimepasuka vizuri, zinanukia very crunch. Basi baada ya hapo toa na uache zipoe kama hivyo. Half cake zangu zimepasuka vizuri, hazina mafuta na ni laini sana. Kwa elini.